Mtazamaji, waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga ameweza kukumbwa na misukosuko mingine mikubwa baada ya wanasiasa hawa wawili wakuu kumtenga na kumteua rais William Samoei Ruto au kumchagua Ruto dhidi yake. Viongozi hao wawili mashuhuri walitoa tangazo hilo kuu leo na kuzungumzia serikali ya rais William Samoei Ruto. Francis Mutaura na Profesa Jacob Kaimenyi wamejiondoa rasmi katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na kutangaza kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza Alliance rasmi inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto. Viongozi wawili wa zamani wa vyeo vya juu Francis Mutaura na Profesa Jacob Kaimenyi walisema kuwa Rais William Ruto anaelekea pazuri. Profesa Jacob na Francis Mutaura walipinga kwa ujasiri mipango ya Raila na Azimio ya kupinga utawala wa Rais William Ruto mnamo Ijumaa Julai tarehe 28 kupitia vuguvugu la 77. Profesa Jacob Kaimenyi na Francis Mutaura walidai kuwa mswada wa fedha ambao ulipitishwa na wabunge ni wito sahihi wa Rais William Ruto kukusanya mapato zaidi ya kuendesha serikali. Francis Mutaura ni mtumishi mkuu wa umma ambaye aliwahi kuwa mkuu wa utumishi wa umma wakati wa utawala wa marehemu Rais Mwai Kibaki. Hata hivyo, aliidhinisha Raila Amolo Odinga wakati wa uchaguzi wa urais wa 2022. Nikirejelea taarifa yake ambayo iliweza kusambazwa na runinga ya NTV Kenya, rais alichaguliwa kihalali alisema baadhi ya waliokuwa viongozi wakuu katika serikali zilizopita sasa wamejitokeza kutetea utawala wa Rais Ruto. Francis Mutaura, Jacob Kaimenyi wamesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza ipo kwenye njia ifaayo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na taarifa hizi za hivi punde?